Nilipata kijana ameuliwa, ako chini amelala. Kwenda kuulizia majina, naitwa Jared Mochere. Mtoto mwenye amekufa ni mchukuu wangu. Mtoto nimemchukua kwa muda mrefu. Kitambo babaka alikufa, mamaka akakufa, shosho yake akakufa. Ndio tukakaa chini tukaamua wakuje kukaa hapa na shosho yake ya penye mama yake ametoka. Shosho yake amewalinda vizuri. Watoto wamesoma katika shule za mabweni wakati walikuwa wadogo. Hata walikuwa wananipitia mahali nafanya kazi, wananisalimia na wanunulia soda na wanunulia chenye wanataka, alafu ndio wanakuja nyumbani. So kwa hiyo miaka yote ya primary nimewahi kuwachua kwa muda mrefu sana. Na walikuwa watoto wazuri sana, walikuwa na dada yake wanatembea kama twins. So vile walikuja, mmoja akaenda akaingia kwa shule la bweni la Kigati Secondary, na ye Brian akaingia kwa shule ya kutoka nyumbani ya Kilo Secondary. Ameendelea hiyo vizuri, hata tunakutana mara mingi, nawapigia simu, tunaongea nao, ni watoto wako wazuri. Sasa jana asubuhi, yani leo asubuhi, ndio nimepigwa simu saa 12 asubuhi. Nikaambiwa mimi ndio niko karibu, natoka hapo karibu Keumbu. Nikapigwa simu kaambiwa eti kuna maneno nimesikia eti Brian ameuliwa. Ndio nikachomoka huko mara moja, nikafika hapo Nyantrago. Kufika huko yenyewe nilipata kijana ameuliwa, ako chini amelala. Kwenda kuulizia ni chanzo cha kuuliwa, sikupata jibu. Nilifuatia maafisa wa polisi, nikawauliza nini kinaendelea kwa saa hii, sababu naona mtoto ameuawa. Na nyinyi mnasimama hapa na naona nyanya analia na madada zake wanalia. Sasa tutafanya nini hapa? Ndio wakaniambia eti wanangoja gari ya polisi ndio ikuje ikachukue mwili kwa mochari. Kutoka hapo nikauliza muda gani umeongana na polisi, alafu mmeambiwa gari inakuja? Ati hapana, lazima gari ichukue mahabusu kotini ndio ikuje. So from that at that time nilichukua muda wangu nikasema wacha nipigie deputy CIO, alafu animulizie kama amejua hiyo maneno tayari. Nimpigia akaniambia yenyewe amepata hiyo maneno kutoka Ibeno na ametuma gari iko njiani inakuja. After some 10 minutes yenyewe gari ikaingia na askari mwenye anaendesha akapaka gari, wakataka kuweka mwili lakini bado DCI wako wamefika. Ndio wakasema ngoja DCI afike angalie, wapime, waone nini chenye kimemua ndio wachukue mwili. After another 10 minutes DCI wakafika, ndio walimfungua kwenda kuangalia, amedungwa kisu kwa mgongo, ametungwa kutoka nyuma, ni kama alidungwa ikatokea mbele, na hapo alikufa hapo hivyo hivyo hivyo. So kutoka hapo tukamtoa hapo, tukamchukua tukamweka katika kisi level 6 hospital mochari. Ndio tukatoka huko. Sasa chanzo cha huyu mtoto kuuliwa akichachurikana mpaka saa hii. Na vile kuna jamaa anasikia alikuja akamuita hapa jana jioni, hata mama yangu ako hapa anaishi hapa, ameniambia alikuja akiitwa alikuwa hapa. Alimuona akiitwa akasema eti anarudi, ilikuwa muda wa saa 12 hivi. Alafu hakuenda kuonekana. Kutoka hapo sasa naomba serikali hivi. Maskari wanye wako Nyantrago police station ya. Walikuwa wapi? Na hapo Nyantrago kuna mwangaza kubwa, kama walikuwa wanapiga patrol ama hawakuwa wanapiga patrol. Hii community policing yetu hapa ilikuwa inafanya kazi ama haifanyi kazi? Ama nini kinaendelea? Sababu kama hapo kwa muda mrefu nasikia pombe imekuwa mingi hapa Nyantrago, hapa Irondi, watu wanakunywa hapo na wanapigana na hakuna kitu imeifanyika hapo. Kitu nasaomba serikali yetu, national government na county government, watilie maanani maaskari wenye wako hapo
hawafanyi kazi ya kutosha. Sababu huyu ni mtoto wa shule na alikuwa form 4. Angenastahili kukaa mtihani mwezi wa 12. Tunatarajia, tungetarajia tupate matunda kutoka kwake. Na yeye mtoto ni yatima. Aache kusaidia mayatima wenzake, madada zake. Sasa ameurigwa, hata achamaliza mtihani na ni mtoto mdogo. Mtoto wa 17 years. Inapatikana aje ako kwa paa na maaskari wako. Kazi gani huwa wanafanya? Jambo lingine, kuna mambo inaendelea kwa vijiji mbalimbali, na watu wanaostahili kuingilia vijiji ni ma assistant chiefs na chiefs. Chiefs walienda wapi? Kazi yao ni gani? Sababu kama hawezi jua chenye kinaendelea hapa, hawezi jua mtoto ya fulani ako shuleni na anapita kwa urupu zingine za kunywa pombe na bangi. Wanakuwa wapi? Kazi gani wanafanya? Kwa hivyo hakuna haja tukue na ma assistant chief na ma chief kama watekelezi kazi zao. Sasa tunaomba serikali ya Simba Arati iweze kufanya kazi, iangalia ma chiefs, iangalia kwanza katika hii kijiji ya Ibeno. Watu pombe iko mingi sana, na tunaogofia kwa watoto wetu wa mbele hawatakuwa. Sababu Matiangi mwenye alikuwa anafuatilia sana mambo ya pombe hayuko sasa. Ni kama wataenda kuwa warefu wa kupindukia kila mahali, watoto hawatasoma. Na naomba watoto wote wenye wako mashuleni saa hii wajue maisha ni yao wanajitengenezea. Ukiwa na group uwezi fanya kitu, uwezi soma. Sababu kila mtu ako na jambo lake la kufikiria. Anakuambia hata kama uko mtoto mzuri, ukipata rafiki yako ako na tabia zingine na simu ingia na hapo. So naomba wazazi wenye wamelea watoto kama wadogo awachaingia gurubu zingine. Wezi pata kama mimi nikiwa na rafiki ninatembea na yeye usiku ama mchana, hata kama niko mkubwa. Waacha watoto waende wakae, kila mtu afikirie anafanya nini. Na wazazi wanajaribu kutafutia fees, wakae kwa manyumba zao wakisoma. Akitoka anafanya kazi yake, anamaliza anasoma na achana na mambo ya group. Sasa wewe juu uliweza kufika pale kwa scene, maoni yako ni huyu mtoto aliuliwa pale penye alikuwa amewekwa ama aliuliwa kwingine na akaletwa hapo? Kwa kuangalia kuna damu ilikuwa imemwagika mahali mingi. Kwa hivyo ni kama aliuawa mahali fulani. Aliuawa kwa kama mahali alikuwa amekaa kama kwa nyumba. Akauliwa huko, alafu ndio wakamleta huko. Sababu ukiangalia hata hiyo t-shirt yenye alikuwa amevaa haikutopoka kutoka nyuma penye alidungiwa kisu. Haikutopoka, hakuna mahali ilionyesha. Ilitolewa kadungwa kisu na ikarudishwa. Na umesema labda walikuwa kwa bar. Umeweza kufuatilia mkajua kweli walikuwa mahali wakilewa? Unajua hapo sasa mimi sichafuatilia mpaka hapo, sababu nilikuwa nimemchukua mmoja ile. Kutoka hapo sasa nilikuwa nimechoka, ndio nimetoka nimerudi hapa kufuatilia sasa kama assistant chief. Wamefuatilia au watu wamemchukua hapa na wale marafiki zake walikuwa pamoja. Hata nimesikia kuna vijana ambao walikuwa wanakuanga pamoja, wamekusanyika kwa mchi fulani. Ni kama wanaambiana mambo mengine sasa vile watajitetea kama watasatoroka manini. Na serikali ijachukua muda mkono yao mrefu kuwachukua mahali penye wako. Yaani unamaanisha kwa hii group yenye labda huwa anatembea nayo au vijana, imesemekana wako mahali kwa wako kwa nyumba moja mahali fulani kijiji moja hapa. Na watachukuliwa, wangechukuliwa mapema kama wachatoroka. Serikali inajua hiyo maneno? Ndio hapo hata niliulizia DCI akaniambia wacha, ametuma afisa wake wafuatilie waone kama watashughulikia maneno. Na labda pengine tuelezee hapo awali, tumeongea na shushu yake akasema huyu kijana alikuwa ameanza hii tabia ya kunywa pombe. Wewe sasa, yeye ni mjukuu wako, ulichukua ile fursa ya kuongea na yeye angalau uweze kumshauri? Mtoto mwenyewe alikuwa mkarimu, mpore, ana maneno, na ungejua kama alikuwa anakunywa pombe. Hata leo ndio nimeuliza dada yangu ambaye ni shosho yake, nimemuuliza kwani Brian alianza kunywa pombe lini? Akaniambia hapana, nilimpata siku moja amekunywa, na nikamuuliza na akasema asijua alienda wapi ndio akapata akakunywa na acha ikunywa. So si eti ni kitu alikuwa amezoea kulewa? Hajazoea kunywa pombe. Hapana. Na labda kuna mtu ameweza kutuambia eti kuna kijana mmoja ameweza kushikwa
mnajua huyo ni kijana yupi na labda ameshikwa kutoka wapi? Ameshikwa katika kijiji hiki ambacho ni alikuwa rafiki yake, wanatembea na yeye. Sasa tunashuku huyo ndiye ataweza kuwa prime suspect. Mwenye ataweza produce wale wenye walikuwa pamoja. Ni yeye alimuua ama ni wao au wengine wenye walikuwa nao ndio walikuwa wanataka kuwaua. Sasa yeye ndiye ataweza toa right yote. Nani alikuwa na muachi wa kijana wetu? Haya, huyo kijana mwenye ameshikwa, ameshikwa kwa grounds gani? Mane labda amepatikana na damu, labda ni nini imefanya? Alikuwa amedungwa kisu. Naye amekuwa amedungwa kisu kwa chini hapa kwa tumbo. Sichamuona, lakini alikuwa ameshikwa kwa amedungwa kisu. Alikuwa amechukuliwa na DCI au kisi. Ameshikiwa tu huko kwa kijiji. Kwa kijiji. Na pengine kitu kama hiyo imewahi kufanyika kwa hii kijiji. Labda mtu kuliwa vitu kama hivyo. Sijasikia. Lakini unajua kwetu ni mbali na hapa. Hapa ni kwa dada yangu. Lakini pombe nasikia yenyewe nimefuma kwa muda mrefu, hata nikiwa kichana. Pombe imefuma hii kijiji yote. Unasikia hata wanasema Irondi kulewa, sio eti ni kijiji cha Irondi kulewa. So ni mali pa pombe. Na pengine wewe ni mzazi, ushaelewa haya mambo. Kuna vijana ambao wanakutazama, kuna maleaders wanakutazama. Ni neno lipi ungependa kuambia? Wale wote wananiangalia kwa hii online, nawaomba hivi, mkiwa readers, jaribu kupata kupata mtoto mahali fulani, muongereshe, mwambie vile anastahili kuishi. Sababu usipo muongeresha ama ukumurekebisha hapo, sasa utamsaidia mtoto. Na wale vijana ambao wameingia groups za kulewa ama kufuta bangi, pia wasichana siku hizi washajiingiza pale, uko na neno lipi la kuambia wale wameingia katika hizi madawa za kulevya? Vijana wote nawaambia hakuna mahali sitawachukua. Ukiendelea kunywa vinaonelea kule kukatisha maisha yako katika hii ulimwengu. Ulimwengu huu unataka watu wako straight na watu wenye wanachua penye wanaelekea. Lakini ukielekea kwa pombe, kuelekea kwa bangi, unajua kuna majibu yake baadaye. Na labda jambo la mwisho sasa, ukiambia serikali yetu ya Kenya na ya Kisii County, unaweza ambia je serikali yetu ya Kisii County kwa hili jambo ambalo limefanyika? Sasa kwa serikali yetu ya Kisii County, naomba mheshimiwa, tulichagua kama governor wa Kisii County Simba Alati. Tunajua wewe ni mtu mwenye mtendakazi. Tunaomba katika hii idara ya polisi uangalie idara ya mama kama ACC, uangalie katika ma sub chiefs, wafuatilie mwenye mtu sub chief mwenye afanye kazi yake vizuri, anaenda nyumbani. Asipofanya kazi yake vizuri, hakuna acha aenda apate mshahara. Na bali kazi yake achafanya, watu wengine wanaharibika, anaenda kusanya pesa kwa pombe. Anaenda kutumia kwake, na bali anaharibu watoto wa watu wengine na struggle. Sasa naomba serikali yetu ya Kisii County ifuatilie kabisa, vile umeanza kazi vizuri. Tunaona umeanza kazi vizuri kabisa, mheshimiwa Simba Arati. Fuatilia mambo yote, Kisii County ikuwe imeng'aa katika kila kijiji. So guys, mmesikia kutoka kwake. Ya labda tuna ya kuongezea, ninaona shosho yake huko ana akona huzuni, sijui kama labda tuongea naye mambo mawili matatu. Najua shosho mara mingi wanajua ama wanaelewa zaidi. So guys, thank you so much.